wazee thawabu, viongozi wafaidika. Halaiki ya potezo na watu mutaasibu, batili ikielezo ili haki kuharibu. Leo sauti ya pazwa kwa wambali na karibu, Rabbi wajaze thawabu, viongozi wafaidika. Faidika kama mwezi na makuni kawa kibu, kwa kuwa hauchomozi ila zote zitaribu. Kwa ninyo tahaziwezi amali kuidhilibu, Rabbi wajaze thawabu, viongozi wafaidika. Faidika ya okoa na kutoa matibabu, uchafu inaondoa na kusafisha kulubu. Uzushi inaungoa na maovu na aibu, Rabbi wajaze thawabu, viongozi wafaidika. Viongozi we makini na ni watu atiabu, mashehe we marabani wanahimini sulubu. Hoja zao za kifani tena wana uslubu, Rabbi wajaze thawabu, viongozi wafaidika. Faidika kama mwezi na makundi kawa kibu, kwa kuwa hauchomozi bila zote zitaghibu. Kwa ninyo taziwezi amali kuhidhilibu, Rabbi wajaze thawabu, viongozi wafaidika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Faidika na mawaidha. Sikiliza chakula cha roho kutoka kwa mashehe wazoefu, mahodari na maarufu tulionao ukumbini kila siku. Usiende mbali, ni hapo hapo katika simu yako kupitia WhatsApp. Andika neno Faidika na mawaidha, kisha litume kwenda namba alama ya kujumlisha 255-777-69-00-04 au alama ya kujumlisha 968-790-56-14 au alama ya kujumlisha 968-994-07-00. Punde utaanza kufaidika na mawaidha kupitia ukumbi wa Faidika na Mawaidha. Faidika na Mawaidha.